Marae krizei. Si wakina miku nifunga wanitia tamu sepe ivasi wanibebe rae. Asiri ni prizo mzuri. Prizo watu wananenepea mure vrema. Ifona mi ninda tumwele sepe hii. Ifona mi ni... Ha? Ifona mi... Ah. Oye iku ngongolio uyu kweli. Ha? Anazeka? Ha? Ha? Ngongolio? Ngongo! Karibu sa... Ah. Miaka mingi ndoto yangu. Mzuri. Nikumare kiene. Basi. Hapa niko katoto kabisa kapata hapo. Bofu wako huyo. Bofu kunani huyo? Bonde. Bonde huyo. Huyo aliyowa renga na renga iko mtumbo ya mama yako. Mzee apata hapo. C'est pas possible. Na rebo waka na nishene. Bane sawa. Eta renga mure. Eta renga. Zinyina bakia. Kuna bakia ni mbuzi ya bakaka. Ndio mbuzi ya bakaka na leta hayo. Kalape. Wewe nini rape mbuzi? Wewe acha na ule mbuzi. Tano na ulioneshewa. Ulioneshewa unaleta mbuzi ya bukaka na shaki zikaka na vuta bangi. Mbuzi kwa rasta. Kwa sababu sema vya vile mbele ya watu hivi. Rega. Bwana ndio unavuta bangi. Ah mtoto ale kidube. Eh. Nimetoka. Ambi. Ndusogeria. Ah. Ata kavizo. Kavizo. De apa de jeune doit mentir. Ah. Renga, nikizani kisunangalia huyo hapa. Huyu ni bwana yako. Alikuwa na ukingari mtumbo alioa mimba ya mama yako. Ndio tunafanya nini njoo? Amekia kusema anakia kumalizisha na mbuzi. Na malizisha mali yote mama. Mali yote. Hauko wadeni mama yangu. Ah. Siko wadeni koma, siko bibi yako. Papa. Unasema mimi na kutaba nje lakini zinakurudisha kazi. Zako za nguvu sana. Aha. Eke, kwa akili mimi mtoto wa kidogo hivi na utate. Wanasema mwenye. Unitate hapo. Mwenye nadharau baba yake na mama yake. Ataishi. Baka papa ni seme tu. Sasa mama, kutoka renga. Nadharau. Mimi nilikoa wewe ni mama yako kadiki na mimba yako ya simu. Yaani nikupendeka nikacheta kinika utakuwa mwanamke. Nikakufanyia kwa mali. Hata kambuji, kalibaka kambuji kama kaka. Weka hapo. Unaona hii mbuzi yako na wewe unafanana na ni wawili. Na ukomo kwa masiki sensio uliona kuchapa. Ukomo mbuzi inanifanana basi. Renga, renga. Na nina mbuzi inao nini? Hii mbuzi inao Shadrake. Shadrake tunaletea Shadrake kwa. Shadrake mwake arudie kwa Shadrake. Renga. Renga. Mama kanisa. Kama upende mrewa utatoka mwangu. Ndatoka ndaenda baba sensio uliona kuchapa. Utaona vitu yako uende. Naenda. Akia tuende kwangu niko. Sasa papa. Ndiye nakwambia kama ni makinju na kupiga shanjo leoshi vidadangu. Vraiment bile vyako wewe na yeye na hii kanjo Shadrake nyibote mnaenda mimi ndabakia mu. Alimuowaka na kingali mtumbo. Kabisa njoo niko naona. Unanizarau kweli? Unanizarau? Unanizarau? Nakuzarau sana sio hii papa. Okay. Mwelekeo. Nani msimu mko na bwana matoneko. Wengi ni kwa kudai.